vibe yetu, vibe kama lote. Yes sir, badongo makali na ma info zina zidi kushuka bana on your speaker bana mpaka saa 8. Time ya kwanza kujihesabu sasa 20 kali ambazo zinafanya vizuri chatini. Tumetoka sokoni, so we got verified bana, tuendelee kufanya kenye tunadu. Kama unakumbuka vizuri, last week this song ilikuwa trending number 1 on YouTube kwenye category ya music, na tuliipitisha kwenye area code ya 3. Tukiangalia zile smash hits ambazo wa Kenya wana enjoy sana YouTube. Wiki 2 itangia project itoke chini ya usimamizi wa Black Market Records, imeenda viral sana. Talk about TikTok, zile challenges hii sound imepata ni mob sana. Hao ni vijana wa streets, ama street kings. Anayemiliki project ni Odi wa Muranga, na amewatagwa kali wa hii sound ya Gengeton. I'm talking about Furthermore na Harry Craze. Kwa ba inapata debut kwa mara ya kwanza kabisa kwenye vibe yetu top 20. Kama uko na asira na wile mwalimu wako wa mao back in the days, ebu pandisha bwana kwa ba mpaka na mbwani yani. Ama hata zaidi kama mwalimu wako wa maths ni jirani yako na ako home sahi ya natulia. Ongeza volume kabisa bana asikie. Number 20. Minetro Kali Mkoyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8. Nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu, kwenye show ya vibe yetu. Top 20, Kali za Nax Vegas, mastories za burudani na exclusive interviews. Vibe yetu, vibe kama lote. Dream on a naskia, fit naskia, pomi naskia. Niko na vibe kama lote.